mbele ya kijana wetu. Karibu sana mimi na yeye. Karibu sana. Kama tunavyozungumzia kabila yetu, sisi ni viongozi tumeelekana hapa. IVP ni kampuni kubwa sana, kampuni ambayo watu wakipasema mimi ni baili. Miso baili, bali nasaidia watu maskini. Kwa mwenye kwamba wengi wanaona mimi ni baili. Kwa kweli, nashukuru sana wale mliohudhuria hapa, ila naomba usinywe tukasahau nyumbani. Tuko pamoja. Nasikitika kwamba hakuna mtaji wangu hapa. Niseme kwamba MC Elisha ni kijana mzuri sana. Ila usijie tia nena, sababu wajumbe si wani. Nilikwambia. Kwa wajumbe si wani. Ila unielewa. Asanteni sana. Jamani asanteni sana. Kwa jina naitwa Mkwizu. Tuna entertain sherehe pamoja na vitu mbalimbali. Niwashukuru sana. Asanteni sana.